Jambo mtazamaji, natumai uko salama. Karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha 4, kipindi cha 31. Mada kuu ni kuandika, tunaandika kuhusu insha ya Resipe. Na mimi ni mwalimu wenu, Sera wa Maida. Tuanze na shabaha la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze 1. Kueleza muundo wa insha ya Resipe. 2. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kuandika insha ya Resipe kwa usahihi. Resipe ni insha ina gani? Ni maelezo ya kumuongoza mtu kuhusu hatua za kufuata katika kuandaa aina fulani ya chakula. Kwa hivyo mtu akiandaa chakula aina fulani huwa na muundo ama kuna mpangilio maalum. Kwa hivyo insha ya Resipe inamuongoza mtu kuhusu hatua za kufuata katika kuandaa aina fulani ya chakula. Maelezo haya hujumuisha viambata, wakati wa mapishi, utaratibu, vipimo na idadi ya watu wanaoandaliwa. Tuangalie muundo wa Resipe. Kichwa cha Resipe kinahusu nini? Huonyesha ni Resipe ya chakula gani. Huandikwa kwa herufi kubwa na kupigiwa mstari. Kwa mfano, naweza andika Resipe kuhusu jinsi ya kuandaa viazi na ndizi. Twende kwa sehemu ya utangulizi. Huanza kwa kutaja viungo vinavyohitajika na vipimo vyake. Pia viungo hivi huorodheshwa vikiambatana na vipimo vyake. Kwa mfano, kama ni glasi 2 za maji, ndizi ngapi? Ndizi 3. Kwa hivyo huorodheshwa vikiambatana na vipimo vyake. Angalia sehemu ya mwili, mwili wa Resipe. Hapa hufanua jinsi ya kutayarisha chakula hatua kwa hatua hadi kinapoandaliwa mezani. Hatua hizi huandikwa kwa lugha nyepesi na hufuatana kimantiki. Kwa hivyo unatumia lugha nyepesi. Baadhi ya maneno ama mambo huelezwa ni pamoja na kuuliza, eleza kiasi cha joto. Joto likizidi ama likipungua kupita kiasi, unaweza kuathiri nini chakula. Kwa hivyo kuna chakula kinapikwa na joto ya chini na joto jingi. Baadhi ya muda kwa ni pia na muda maalum wa chakula kuiva, chakula au kinywaji kingine ambacho kuiva kwa wakati gani. Pia chakula au kinywaji kingine ambacho kinaweza kuandaliwa na chakula ulichotayarisha hutajwa ama hudokezwa. Pia taja idadi ya watu wanaoandaliwa chakula hicho. Sehemu ya hitimisho. Hapa hujumuisha hatua za mwisho ama hatua ya mwisho ambayo huwa ni kuandaa chakula mezani. Chakula kuandaliwa mezani. Kwa hivyo tuangalie sifa mbalimbali, sifa kwa jumla za Resipe ama za insha ya Resipe. Kichwa hutaja ni Resipe ya chakula gani. 2. Orodha ya viungo na vipimo vya viambata vya chakula kinachoandaliwa hutajwa. Vipimo huandikwa kwa kisami na vifupisho. Hueleza jinsi ya kupika hatua kwa hatua. Hutumia lugha nyepesi. Hutaja idadi ya wanaoandaliwa. Hutumia msamiati maalum kama vile chemsha, epua, kaanga, katakata. Nifika mwisho wa kipindi chetu kuhusu uandishi wa insha ya Resipe. Zoezi: andika Resipe ya chakula utakachomwandalia mgonjwa. Kwa marejeleo zaidi kuhusu uandishi wa insha ya Resipe, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, toleo la 4. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, maoni ama pendekezo lolote, waweza kutuandikia ujumbe mfupi kwenye nambari iliyo kwenye runinga. Pia unaweza kutupata kwenye mtandao Elimu TV.